niko fresh, ni acha kwanza nyama yangu ni nzuri, niko fresh, haina hata madoa. Yaani ni kimoto ambayo ukila hivi. Eh bwana unakuwa unachoka kuongea kinyume na bwana. Bwana mwache bwana wewe. Mwache. Na una swaka mwache bwana. Wewe na sasa mwache kwanza. Ah eh bwana. Ah ah. Usimshike ni mteja wangu. Ah usimshike ni mteja wangu mwache. Ah mtaninyonga jamani, mtaninyonga sasa. Ni kawaida, ndio nimekubaliana. Si amesema ni mimi. Sawa. Ah amesema ni mimi. Basi nataka nione hiyo mboga. Ah hiyo. Basi naangalia tu hapa. Ona. Nakukatia kitu hiki kidali. Umeona? Yaani nikikukatia hivi, ninakupigia hapa kilo moja yani fresh na kaanga, yani nakuwekea mpaka na nani. Ukila sifa zake lazima kwanza Kiingereza unakipita. Umeona bwana? Tuwache wewe usije kwenye meza yangu. Ngoja niangalie. Nakupiga kisu. Usije kwenye meza yangu. Umeona bwana? Baada ya hapo nikimaliza kukukatia hivi na chemsha kule. Sasa utulie kwanza. Sema sijaipenda mboga yako. Ujaipenda? Wewe tu ni kaka. Dada. Ujaipenda? Kaki kana. Basi utanikatia kilo moja eh. Kavwe. Ujaipenda? Ah, si jaipenda kakaangu. Yako kwa sijelewa. Sijelewa. Come on. Sika nyama kama mnofu kabisa. Come on. Hebu ngoja tuone kwanza. Bado mjezem. Namtazem. Yaani mpaka mseme. Nikisema nikaweke huko kama mtu huko. Unakuwa unakaona. God have mercy upon us. Mm.